Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu ya Ilham Marshed. Katika video yetu ya leo tutajifunza kutengeneza juisi ya tikiti na ya strawberry au tunaita mojito au kwa jina lingine inaitwa mocktail. Ni rahisi sana na tamu. Kwa kuanza tutakuwa na mahitaji kama hayo niliyoonyesha. Nimeweka vipande vya tikiti katika sehemu ambayo nitasagia. Unaweza kuweka katika jagi la blender. Nikaongeza kwa kuweka vipande vya strawberry kama unavyoona, pamoja na vipande vya ndimu ambavyo vimeshatolewa mbegu zake. Utaweka na majani ya miti. Majani ya miti ndio yale ambayo yanatengenezewa green tea kwa wale wanaotaka kupungua. Weka vijiko viwili vya sukari na baada hapo utasaga matunda yako yote kwa pamoja. Wakati unasaga usiweke maji hata kidogo ya kawaida, bora uweke maji ya ndimu au limau. Utaichuja juisi yako. Weka vipande vya barafu. Weka maji ya ndimu kwa kila glasi kijiko kimoja na baada hapo utaweka juisi yako. Kama mnavyoona inavutia na nzuri na nzito pia. Pamba kwa kuweka kipande cha tikiti na strawberry kama mnavyoona kuleta muonekano mzuri. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Kama umependa basi usisahau kulike pamoja na kucomment kama una maoni, na vile vile usisahau kusubscribe kama ni mgeni na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Na asanteni kwa kuangalia video hii.